Sasa watoto hawa leo watakula chakula na walimu leo. Mwalimu wa chakula yupo? Mwalimu wa chakula simama. Hebu tuambie chakula cha walimu leo ni nini? Walimu leo ni nini? Walimu ni safi sana. Kuku. Leo watoto watakula kuku. Na vioda. Ndiyo, soda zipo. Na watoto watakunywa soda. Oh, nyinyi leo hata usichafue tumbo pale. Kwa hiyo baada ya muda mwalimu wa chakula kuna hawa watoto wanne, kwa hiyo kwenye ile share kumbuka na watoto wanne hapa. Haya, Mungu awabariki sana. Arudini. Sasa